God is good, and all the time, wanasifiwe. Familia ya rafiki yangu, Professor Ngugi, the clergy, familia yote ya Royal Media Service, na watu wote wa Subukia, nimekuja hapa leo kuleta rambirambi zangu kwa kuachwa na huyu profesa. Profesa alikuwa rafiki yangu. Kwa kawaida, uhusiano kati ya wanasiasa na wanahabari unakuaga very funny. As breakfast tunakuanga marafiki. Lunchtime tumekosana. Jioni ni story nyingine. Kwa hivyo tunasubuananga hivyo namna hiyo. But this man was a very respectable man. Tulikuwa tunamheshimu. Kwa naambia Delito Waihura, leo tarehe 7 mwezi wa 8 miaka 10 iliyopita, tarehe 7 mwezi wa 8 2014, exactly 10 years today, hapo ndio nilitangazwa mshindi bila kupingwa nikiwa mbunge pale Gatundu. Na hiyo jioni nilifanyiwa interview na huyu mzee na Delito, and he had a lot of doubts about me. Now, when I was an MP, nikikumbuka zile doubt huyu mzee alikuwa nazo juu yangu, nikitaka kulala nilikuwa naamka. I told him I will disappoint you by working hard and achieving. Hakuwa naamini kwamba hiyo kazi nitaweza. So huko hiyo challenge alinipea, nikaenda huko Gatundu. Leo hii huko Gatundu nikaweka kilomita 400 ya barabara ya lami. Nikafanya kila shule huko ikakuwa iko na dormitory. Hakuna shule hata moja haina dormitory ya secondary, sababu ya challenge huu mzee alinipea. Nikatayarisha kila mtu. Saa hii huko kwetu Gatundu, ukishikwa hauna stima, sababu ni reda ya bule kwa kila mtu, tunakushika unapelekwa kwa chifu, sababu unaharibu jina yetu, sababu ya ile challenge mzee alinipea. And I want to say that as leaders, please subject yourself to people who give you a challenge, because it will make you a better leader. Na hapa kwetu, si kawaida kupata mtu anaitwa profesa. Si mnajua ni ngumu. Sio rahisi. Ndio wewe ama tayari, wa madafuria, wado. Sasa mtu kama mimi nimesoma sana, lakini nikitaka kuitwa profesa itanibidi nirudi shule miaka 14 ndio naitwa profesa. So let us celebrate the few academia that we have. And as I finish, sababu naona heshima wengine hapa. Na huyu unaona Jeff ananiambia anataka kuniibia dakika. My friend, hatuko studio. Huu mtu tulikuwa tunaongea na yeye siasa, si ndio? Si kama ni mtu ya matatu tutaongea mambo ya matatu. Si kama ni pasta tutaongea mambo ya kanisa. Huyu alikuwa mwanasiasa, wacha tuongee siasa kidogo, my friend. Niseme sababu nilisikiza one of the last shows walifanya pale na Delito, na akaongea mambo ya uongozi sana sana hapa katika eneo letu la Mlima Kenya. And he gave us some warnings. Na Delito, nataka ukirudi studio wende urudie ile warning alitupea. What professor predicted has come to pass. Na alituambia mtakulana, mtakulana, mpaka mtaisha. Sasa mimi niko hapa kama jobless person. Na nakumbuka, alisema, hata mwezi moja haijaisha. Akasema, na hata huyo deputy president mnasema, msimusifu sana, anaweza kukuliwa. Kwa sababu ya kumusifu sana, mumusifu pole pole. Huu mtu alikuwa mnabii, na ile alikuwa metabiri, it has come to pass.
So as we are here, let us remember the words of that man. Mheshimiwa Jane Kihara, Mheshimiwa Gashoven, nataka kuwatuma, hata kuwa deputy president. It would have been good, najua kuna rais huko Embu, kama angekuja hapa. Na akumbuke those words. Sisi zote, tufuate maandishi ya Romans 3 verse 23. Sisi zote tumekona dhambi. We have fallen short of the glory of God. Hata wewe jeni uko na dhambi, chofe uko na dhambi. Kila mtu hata nyinyi nyote mko na dhambi. Hata mimi niko na dhambi. Kwa sababu tuzipozikiza wazee kama hawa tukaigo ile shiga atulia. Mimi nataka kuambia nikitubu dhambi zetu hapa. Hiyo miaka mbili ile kitu tunaweza kupewa award kubwa sana ni kulimana. Tumelimana mpaka tumemalizana. Ha? Mimi, nilikuja hapa nikawambia, tukitafuta kura. Hata kama nilikuwa Kenya Kwanza, nikawambia, mwuru na vya gaudo ni, na masidi zi amu hikania. Tunawata kudina hau upere, utunyo safi. Uinu kema guru. Nimuraki ona, kamu tirona. Ili kwa la muka ajete kia daku, ata profesa. Kwa la moji tekiyo mwote de muoyo haho. Kaza hao, akina jeni hao na deputy president, abao alikataa injiri yangu, tukua na chama yangu, saa hii diyo natuambia tukua na chama yetu. Tumutie hile na hale oguwa. Jeni di kwa la muka ajikuwa giharu kiurima. Tuidhomi jina kizomu kituwa dhoma. Tulipigia huko, hata huo deputy president mwenyewe, kabla alime mawaziri wa kutoka kuingine, alikuwa natulima sisi watu wa mlima. Vile tu profesa amesema. Yeye, analimwa na wabunge. Na yeye, analima wabunge. Vile profesa ametuambia. Wakati wa hii reshuffle ilikuwa hapa juzi. Wengine, mumeona, wameleta ba superstars wao. Mumeona Joho. Simumeona Oparanya. Simumeona John Badi. Sisi, wale wetu wamerudishwa, wamechaguliwa, onogedhie, pensa ikuropidia, doke mnyamudo imete na kuna, rolete na ku. Kwa sababu, tulianza vita, kwerako mutu utago temuo, doke na kakoke, na mutika na abi haro, mutalami ya kule mwala torado itu. Mimi hile nimesomea, siju profesa ni profesa ya nini. Mimi nimesomea hesabu. Na kama kuna kitu mina amini, ni hesabu ya kupata. Nito hile madhafu maakukwa. Tulimabu ni mwazome hile, hile kitu kitu wame hile madhafu. Na hindi kitu kia abi ya bara. Muda kia abi ya bara, akamia kule alereka hati ya. Alereki ya tuduli unimuona. Bala jisito, kwa biya haro tutamia kule lirikira, diyo hata wengine, wamepata nafasi, wakaingia kwa serikali. Lakini hata kama tumekoseana, mimi hata wale wamenikosea, hata deputy president, nasikia watu wakisema, ati hakuwa impeached, hizo nuti dare ha, uru na uru, I will not agree for the deputy president to be impeached. Yeah? As long as I'm alive, sitakubali hakuwa impeached. Tulikota kule hao oru, na ke? So I've released him on a free bond. Hakuna shida. Lakini, lesson, tutasoma. Na saa hii, mimi, nitazunguka hii mulima, kuongoza watu, na hile akili nimesoma, ya mahesabu, ya kupita. Digete kila lege, tuweke mazafu mawana, tuwaluti ya doku, letu marutete, tutakumia kwa watu marole etie, tuodotini ideika, tukuwete adomilioniko mi. It's not about my personal emotions. It's not about what I think. It's about these people and the destiny of our people. And we should not be selfish. Acha mbele kwa kuele. Kuele. Wewe ndio amati mwenye gero. Kukuela miaka yote atigara utaogolea nyinyi. Ndio mwenye anaona mambo yote yageti. Na watu wako wali ukaria vio, to ndio mwenye alojiro kwa hana. Kaitu mradi mwana mweka yaka na profesa au ruka yaka kwa hiyo. Asante sana. Anaitwa Moses Kuria. Sindio?